Kofiti, mimi ndio huyo umeshapata sasa. Kabisa. I wish tu mimi nipate moja hata mimi. Padile, na padile ingine. Niliwaambia niko single. Mimi siwezi kuwa nakaa single room na nikae single bibi. Kana libaya. Eh bwana, yes. Ni kweli. Wanasema ninyoe. Maroti za kombero gore ngewe. Tuta ni nao. Sasa baba. Uko pale. Tufanye tu kitu tu moja tu rahisi. Uko pale baba. Sina mbeba. Sina chufanya hivyo nyose. Si mbeba mtu kuna muende hospitali.